Uwezo wake ni mkubwa sana kwenye kukaba na kufika miguuni. Ya kitu ambacho Mudathiri Yahya atakupa hiyo energy, lakini sio mtu ambaye ana discipline ya kukaa kwenye eneo lake kwa usahihi. Ni mchezaji ambaye atakupa ile mikimbio ya box to box, ya atakimbia like a third man runner zaidi kuliko kukupa ile defensive awareness kama ambavyo atakupa Damaro. Ya. Kwa hiyo kutoka kwa Damaro kukaa kumewapa nafasi Al Ahly kutamba eneo la katikati. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale chini kuna kosekana mtu ambaye atastiki, ambaye atatulia kwenye eneo lake na kuja kusaidia kuzuia kuilinda defense yao. Kwa hiyo kutoka kwa Damaro Kamara kukawafanya Al Ahly wawe free sana. Yaani tumeona Imam Ashuri amecheza sana. Tunamwona Marwan Atia amerelax mno. Aliou Dieng alirelax sana baada ya kutoka kwa Damaro. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sababu ya Damaro Kamara iliwapa uhai zaidi kiungo cha Al Ahly na akawa wanakuja tu. Tukawa tunaona mafuriko kila baada ya muda inakuja. Kuna goli moja amekosa ule striker ule. Mselbia ule. Yaani mpira umetoka katikati wamepasiana, ni very clear chance. Ya alijaribu kufanya manjonjo pale mpira akaukosa. Lakini angeamua tu kupiga kawaida ilikuwa ni goli. Ya ilikuwa ni goli kabisa. Ya possibilities za kuwa goli ilikuwa ni kubwa mno. Yes, kwa hiyo tuliona baada ya kutoka kwa Israel Patrick Mwenda wakainvest huku kwa kuwa anajua Dickson Job sio natural fullback. Kwa hiyo ata struggle kwenda juu na kurudi, kushuka na kurudi. Kwa hiyo akaamua wekeze huku na pale katikati kwa Damaro Kamara. Yes. Gapi kama zimeishia kwenye mwili wa nani? Alikuwa ni Bakari Mwamnyeto. Yes, superb kabisa captain. Yes, yani kwenye XG zinahesabika.